Sisi tumesema hivi, Mheshimiwa Msalia na Mheshimiwa Weta wakituambia tuende left tunaenda left, wakituambia tuende right tunaenda right. Sasa juzi wametuletea pesa mingi, hata mimi na Mheshimiwa Majimbo tumeitwa ati wanatupatia 20 million. Tukaambia Raila Odinga, we don't want your money. Kwa sababu kama uko na pesa ya kutosha wewe Raila, kuja ufufue Webuye pan paper kwanza. Kama uko na pesa ya kutosha, kuja fufua Nzoia na Mumias Sugar kwanza. So sisi tumesema, mtu yoyote anaunga Raila mkono, sisi anaenda wapi?